Hello. Habari mam. Mosole, mosole baba, umenituba haki? Yani tangu wende Nairobi, uliamua tu hii lobby sasa utakuja nyumbani. Mam, si leo ni birthday yangu. Nilikuwa nataka unitumie kakitu, ninunue cake. Ati leo ni birthday yako? Nataka kununua cake. Nani alikuambia leo ndio birthday yako? Sikiza kijana, sikiza hapa, sikiza. Mimi ndio ninajua ulisaliwa siku ngani. Sasa usikae hivi uanze kuniambia leo ni birthday yako. Kwani ulijizaa? Si mimi ndio ninajua ni siku ngani nilikuzaa. Na kuambia mimi young man, mimi hata ndio ninajua baba yako. Umesikia? Stupid, inga unataka pesa ya pass. Pesa ya pass gani?